Leo kwa vijana wa Gen Z kusitisha mipango yao ya maandamano siku ya Jumanne wiki ijayo, huku Naibu Rais Rigathi Gachagua akisema kuwa serikali imewasikiza na iko tayari kutimiza matakwa yao. Gachagua amezungumza akiwa kaunti ya Kirinyaga wakati wa hafla ya kumtawaza Askofu Samuel Karemi Julius wa kanisa la Pefa. Clement Masombo na kina cha taarifa hii. Naibu wa Rais Rigathi Gachagua ametoa wito kwa vijana wa Gen Z kusitisha maandamano ya kushinikiza serikali kuafikia matakwa yao, huku akitoa hakikisho kuwa serikali imewasikiza na kwamba iko tayari kufanya yote wanayosema. Akizungumza kaunti ya Kirinyaga kwenye hafla ya kumtawaza askofu wa kanisa la Pefa, Gachagua amesema kuwa kila Mkenya ana haki ya kuandamana na kushinikiza uwajibikaji kutoka kwa viongozi waliochaguliwa serikalini. Hata hii Gen Z pia sisi tunaheshimu nyinyi. Hiyo mnasema tunasikiza. Na mumeongea Gen Z. Na tumesikiza nyinyi. Na mimi nakubaliana na presiding bishop. Tafadhali. Gen Z, my children, my sons and daughters, we have heard you. You have spoken clearly. What you have said needs no full stop or comma. It's clear. Ameongeza kusema kuwa maandamano ya Gen Z yaliyoanza yakiwa ya amani yamegeuka na kuingiliwa na wahalifu wanaozua vurugu na kupora mali. Lakini sasa mkitoka, wakora wana hijack mambo yenu. Wezi, wanaanza kuiba mali ya watu, sindio? So we want to ask the Gen Z, you have spoken, we have heard you. Please don't allow your protest to be hijacked by criminals, people with criminal intent to steal property, to destroy property. Gachagua alikuwa ameandamana na viongozi wengine wa eneo la Mlima Kenya ambao walisema ipo haja ya viongozi wote wa eneo hilo kufanya kazi kwa pamoja kwa manufaa ya Wakenya wote. So the war on illicit alcohol that the president asked me to lead is on. And every county commissioner and his security team, if you don't do what is supposed to be done, will hold you accountable. Na mtu akikwambia ati hii vita imesimama na simu, mwambie hapana, andika barua. Kwa hivyo kila kiongozi hakikisha kwamba hiyo pesa inasikika huku mashinani. Kila kiongozi hakikisha kwamba Wanjiku anafanyiwa kazi. Kuhusu uteuzi wa baraza la mawaziri, viongozi wamemrai Rais William Ruto kusikiza matakwa ya Wakenya na kuteua watu wenye maadili na watakaowajibika katika utendakazi. Na sasa ni jukumu ya wabunge wakipitisha yeyote yule waziri wasikize raia kwanza. Si mambo ndio hayo? Raia wakisema hivi, musitake tuende maneno ya reject finance bill. Musiseme, tuseme reject sijui what. Wakisema reject hiyo, muna reject. Sindio? Wakisema waziri huyo reject, we una reject na tunasonga mbele. Wakenya ni 50 million. Huyo akirejectiwa, tunaleta mwingine. Huyo akirejectiwa, tunaleta mwingine. Mpaka tulete yule wa mwisho ambaye nyinyi wote mtakubali. Wito wa naibu wa rais unajiri wakati vijana wa Gen Z wanashinikiza kufanya maandamano kuanzia juma lijalo, wakimkashifu Rais William Ruto kwa kupuuza matakwa yao. Clement Masombo, KTN News, kaunti ya Kirinyaga. Naam, bila shaka mtazamaji, kutoka kwake Clement Masombo, taarifa za KTN leo weekend. Ni mapumziko mafupi, alafu tunarejea tungali na taarifa nyingine.